ODM mbele pamoja. ODM mbele pamoja. ODM mbele pamoja. Asanteni sana. Nilikuwa zangu nasema nikuje nisikuje. Kile nikasema wacha nikuje nione sura ya watu ambao watakuwa Kibra. Jana niliongea na wajumbe kwa kirefu sana. Nataka kuwashukuru kutimiza ahadi ile ambayo walinipatia jana katika bunge. Sasa wana Kibra wako hapa, viongozi wa Kibra wako hapa. Kuna wale ambao tumekimbia nao kuanzia mwaka 1992. Lakini kuna wengine vile vile ambao wamekuja sasa. Najua Nairobi hata na kule nyumbani inakuwa kama mto. Lakini sana sana hapa na Nairobi maji inatoka mlimani inatemuka inapita inaingia baharini. Ingine mpya inakuja mna hiyo. Kwa hivyo tumekuwa na mna hiyo, kuna wale tulianza nao kama mayuthi. Sasa ni wazee kwa Kibra hapa. Alafu kuna wale ambao walikuwa watoto wachanga wakawa viongozi wa youth, sasa vile vile wamekuwa sasa watu wa kadri hapa. Akina Mila wanakuja hiyo kamkunji ya Kibra hapo, baada ya kila miaka miwili viongozi inabadilishwa. Pia wanakuja vijana, wanakuja namna hiyo namna hiyo. Lakini ile kitu ambayo imebaki hapa ni upendo na umoja ya watu wa Kibra. Hiyo imekuwa muda yote hizo. Yale ambayo mnaona hapa ni kawaida. Inakuanga tu namna hiyo. Kianza unaanza namna hiyo namna hiyo hiyo unafanya namna hiyo. Lakini wakati itafika mtaona kama Kibra inatoka. Na mambo sasa wacha wengine wanakula tu. Nakula hapa. Wale wametoa watu wanafanya nini? Kama wale wametoa pesa, jichamo nono. Kura onge. Ama sivyo? Mariko kulo pesa. Kura. Hiyo tunasikia hiyo hivyo wakati ingine. Ikifika. Sasa mbaya tumepiga ile mbiu. Mbiu ile mgambo kama inalia. Utaona kama watu unatoka. Uliwaona siku ile tulikuwa tunakwenda Uhuru Park. Kila mara kama kuna shida Nairobi yote Kibra ndiye anatangulia. Tena watu wa Kibra wakisema tunakwenda, tunakwenda. Hakuna kurudi nyuma. Kama mbaya ni mbaya. Hata kama kifo ni wako tayari. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Watu wa Kibra watatoka. Lakini sasa mpaka watu wetu waende wengine huko ndani waangalie watu wa Kibra. Wanawake wa Kibra vile vile wamesafa sana. Uliona saa nyingine tia gas ambayo imepigwa huko Kibra. Bunduki ambayo imepigwa huko iko mingi zaidi. Lakini wale bado wako na moyo manyako, unajua ile safari tulianza hatujafika. Wote wanajua haya. Kwa hivyo tutatembea pamoja na watu wa Kibra wote. Tuko na wajumbe wapya vile mnaona. Na wajumbe wameungana pamoja. Wamejitolea sasa kusaidia nyinyi kwa pande ya kampeni. Mtaona kama wanaingia vijijini huko. Kichorochoroni kule ambapo tunaingianga huko chini chini chini. Eh? Na wajumbe wote wako tayari kuingia huko. Okay? Kuna wengine wamesema ati wanataka kuja kuruzika Kibra. Tuko tayari. Tuambie wachimbe kaburi kwanza. Alafu tuone nani ataingia ndani ya hiyo kaburi kwanza. Sawa. Kwa hivyo mimi leo sitaki kusema maneno mengi zaidi. Mimi nasema tu shukrani sana kwa wabunge wetu kwa kujitokeza kusaidia watu wa Kibra. Hii kampeni yenu. Hii kampeni si yangu. Ni yenu. Sasa
Mimi sasa nimekuwa mzee na kukaa chini na angalia vile kampeni inaendelea. Sawa sawa. Sasa ile mkanihitaji utaniambia. Lakini bado. Sawa sawa. Sawa sawa. ODM. Mbele pamoja. ODM. Mbele pamoja. ODM. Mbele pamoja. Asante sana.